Yani huu mwaka lazima tuje kivingine. Sio kila mwaka unaonekana wewe ndo unakuja muda wa iftar tu. Toka hapa. Lazima uje na mbinu za kitu. Huyu hapa. Habari yako shehe wangu? Nipo salama, tausijali. Jambo la heri. Sasa mimi nimeshafika hapa kwako. Tayari kwa ajili ya maandalizi ya pishi la iftar. Nisema unipigie, nipigie, kabla hujatoka. Ni sawa, lakini lini Ustaz Mashaka alikuwa na dakika bwana? Uko wapi? Maana nishafika hapa kwako, wewe haupo na hizi shughuli inabidi zianze. Pasha maji weka moto, tandika jamvi na ja nyumbani. Nipashe maji hata tujajua twapika nini shehe wangu. Lazima tuulizane twala nini? Leo tule nini? Nikuulize wewe, twala nini? Biriani ya ngamia. Umekwiva. Chengine nini wewe? Maana iftar sifa yake draft. Tule wali mbazi. Hapana. Hapana shehe wangu. Hiyo twala kila kukicha. Taja chengine. Chapati za alizeti ninone. Hizo murua. Usije ukataja mboga za majani wewe. Nishazichoka na mimi mboga za majani kila siku mlenda. Sawa, taja chengine. Maana hizi chapati haziwezi kwenda bila cha kushushia. Chakurumagia kinyama. Sasa sijui tule nini hapo. Tule tuji sosomo nyama nyama za shawarma. Hizo nazitaka. Tena kinyama cha shawarma si unakijua bala halake shehe wangu. Kinyama cha ham uhondo utosini. Ewa. Chengine. Miogo ya koko kwa kachumbari. Shehe wangu. Na hili iftari ni la leo tu. Liliwe liishe. Na lila leo na kesho. Hapo sawa. Yapo vitu ni vingi. Sijajua nani atafanya maandalizi yote haya. Nani haswa unafikiri kama sio wewe? Nifanye vyote hivi. Wewe ukiwa unafanya nini shehe? Mimi kamwe tu. Ewa. Umefika wapi sasa? Au ni kufuate turudi pamoja. Tandika mkeka ukae utulie. Sawa, mie niko hapa shehe wangu. A few moments later. Shehe, yani story zote zile, sijui biriani ya ngamia, chapati za alizeti. Ndo umekuja na hako kaunga. Na ndo uwezo wangu likuishia. Ha! Hii ni iftar shehe wangu. Kilicho kufanya ushindi hata kukopa ili tukamilisha hili swala ni nini? Mana mpaka kwa mangia na nidai. Kwa hiyo hicho kiunga umebeba ni cha nini? Nusu dengu, nusu dona. Oh my god. Tule dona kwenye iftar. Shehe wangu, tulikubalia na nyama. Wazo la kununua mchicha limetoka wapi? Pale bucha nilipoisha nyama. Nyama ziishe mabucha yote haya. Aya, hizo nyanya ni za nini? Nyanya za mazao. Yesu! Aya, umeleta dona na nyanya. Maana yake unataka tule nini? Kachumbali kwa ugali na pilipili ya kusagia. Yesu! Ndio iftar hiyo. Utakula mwenyewe. Peke yangu najilia, nashiba na kusaza. Sawa. Niyo naangalia na watu wa kuweka nao mipango sasa. Sasa unanuna nini? Hauna dhani? Nyamaza. Wewe ukanifuturishe mimi mchicha kweli? Vicenti haba mfuko mechina. Efturu mwenyewe. Masnili saifi. We nini? Sambo na unaniacha mwenyewe. Na wewe umegundua ugali sio iftar. Siku nyingine sio unatoa ahadi watu tunavalia nsuli. Unashindwa kuzitimiza mpaka mtu ananuna. Kununa nuna unajilemaza. Twende kwenye vya bure. Call me murderer.